Alo, mama di Juma, garuta cewu nu haraka, mama di Juma unendeza le tengwe, mama di Juma ni mama kando ulio, garuta cewu nu haraka, unendeza le tengwe, zukiwa ku mama di Juma, aya di Juma. Yeah.
Yeah.
Nama usenu tisise Ano ino ya ambiance Chibe hule na mbira ujima Wakazi watukufu wa amani zao ikawa ngarumoni sana ndele tasi bashinga mbizo na usoni ndoni sawa kaya lebea la wazugua la bwana harusi Hasani Yusuf Musa nisa ngalindao na njia hodahoni ili hautukuza shughuli ya hema nyao major Hasan Yusuf Musa jula ismo ya mondo lebea nisa ngalindao na njia emakatiana Jalem
Masya Allah, Masya Allah. Karena apa yang? Oh, sudah mau datang. Kamu nak hujat itu? Saya pun penting
Hikima,
tunajulana, tunafikiriana, tunaelewa mwisho basi sote pia si waja mzima. Zina kwa zina kama mjuokana. Haini mbulu bahanu kuzisha tole Marekani. Kwa ukarte janda wazishi ya nungwazishi yao. Hapo nge la dhimur dotunda eze nungwaza hwamu. Gere zamba. Hapo nge timbishira ni marahaba buwana thahu maasiyo ele wakanyini kamite dekuraje. Wananyisi wangu wakute kuraje. Kamtina mahamba hau mjo hamba hata mde kuraje na masalva wano. Na masalva wano. Haini mahalu mahawanga mjoenda nao. Haka yone semboli yoni sawo wana thahu. Kamna ujua ufanya kinyume. Haukaima na watu nzwa sware. Izvalo, wangu warambue, wangu ikawo, waivaya. Wangu hilini, nongo unarogo hini. Baiko mwanche urengo kwa dekuraji. Baiko mwanche urengo kwa dekuraji. Kwa nashuna kwa nakoko, shao kwa dekuraji. Apo nke, hautimizi, wakati usongo, idukati jahale, titara zusu zinji, seshele za wanru. Hauka yamba ukana fatakir fa inna dhikra tanfa'u minina ila dimo rodo shelezi sana haini mwenza hiki maka shelezi siwa yo shelea shanga mrudi ndo jenga dwa bini ezi nungori samba haruma za mikrozinu zinu katurudi ya dembeni wala katurudi ya nguwangwe shazi nunga zene yawe mababu yoti pia na pake hiki maya ulo shelea unanya na ubinajamu na mzalihani kwa salimu wana dhahabu na mhime mfungo mrondo mlazimuni ba ume kwa hanyusa ya bini Ay, mana dhahabu mapesa? Monica, DJ, Thank you.
Nasiwa, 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 nasiwa
Let's go.
Kami tema pesa ya imata baraka Lutuku jamalifu ya nizali ya ro Tuzaka Hasani Ali Amani Mwana Ishata Ibrahima Umbrasi Mwami Kaka huja ya juwe mwanae Mwazanu wae habari Mwana zana tani Hari Ali Tumisisa Bombo Narbu kwa mrondora Ah, sana na pesa la nini kwa wenye wao. Na wenye wao Faransa. Gina mroe kwa hari ni. Ngoja ndio joini. Ndio kana bidezi hapo. Ah, wanu wa Russian. Mboya tu ya bwana wale. Na mwina ndio ishia. Aku Inam na je bak le bak. On joue à baka belle gar le jola tan fre. Ti tangaro. Am kajete. Bana ta buna muime. Mre shili wana nyanyi kao wamtamanini. Shakwa sibani makazi yao ngao ponze. Sinda wanu wajabanu wabahar mwauna o shabanga buwasaya wakakisha walo ponze. Barmuhi maula ngamdoishi ya ngamwine ye. Asiri uko mapesa rikana yore. Omono ni honu. Ngamina ima pesa ya ima za baraka. Mtu kukum jamalifu ya jofanyo jazinu haraka insha Allah. Manafauza usufali. Suka saya aku. Namina yemzate wae wana dhahabu. Mana Maria tajunga ikau hari tamani. Kaja tamani wana dhahabu. Bani hata umra ya wapareni ya utamani ya kenao. Eheli ya jiri wana dhahabu. Rimrenge rimkubali. Kamina. Ema pesa ya mwana Zaina Bumsa. Mkujombe ya banu hairi kamba vende. Jailekeza vina zibiri. Wanda robla adamina. Kamina, ima pesa ya mwana afia, waya haya, mkujo mmasidisha banu wa hai, iduwa za Rabba alami. Isha Allah. Kamina, ima pesa ya himna mwana, mtukufu mjamalifu ya zolono wana, mwana habiba watu mwana mwini, na mwana lida wala waya mahatibu na shihoni ya urumini. Kamina, ima pesa, Ya himdata hao, mana Fatima mbae Mbae eti mbungufu, eti msini mwawaru Shanga mtu hao zenye dhuri walo nizu Maspita Maspita Abegeshe, jebeshe ya la mtu hao Abegeshe ya la mtu hao Ema pesa yanu ya himna mwana mtu kufu Mwenta baraka, zola uza baraka Demna mwana mtiti wa mzate, shazi tanda Usa wanu wahu Mana Fatmi ya maji ya naika Ukutori ni baha haraka Yari pati haraka insha Allah Waide mwana mwana shamse wa saidi mwini Mkujo mtukuza ya mnike uzale Ya mnike wana Wajo humfai hunjuni ya na ahira Nene wane wananya watu wana insha Allah Amina Mwana kimizi siri mkari Wai mwana mwini ya tuwe smaku Waiti muhutaji ya hata Mutatia hata timparisa hauka haruma za metrozinu Yeto garanti waenda yetangi wabahisha kajaparo kumbulo Alewo inu ilazimu ya kumbulo warupia wa mjue kama na muniati Ye mwamrani wapareni na eka cha ufadingo mbujo kahundi ya zaliwa Wa imana hadija maji mbravili Wa inde mwana wa muniati Kaja jiwa ukabahanu mtata hayatio Kuna mtukuzi
Waimana maritani. Ila suku ya singare nsango. Mana tulati salaia, mana ya pon kanyatini. Kopungwa mtaza ware da Madam Abdul. Hashia, Madam Abdul. Hashia. Waimana Hashia wa Ibrahima. Waindani ndani mfungwe naye kawidi mwana nyamara mwa Ibrahima mbeshezi. Mrum se wabaki, nyezi mbudu watu kuza wabere, wabere marende hayo. Waimana Fatima Sayyahani. Nama namu haza manahe, wajadu tuwa hukambali. Lazima huwa fungiani wakifungiesha na mboda, waje waripari ya hayo nipa usina insha Allah. Salamu alaikum. Waimtazi Amina Ilali. Harawe mna manahe, mna manamwe matuabia wa mwakefu, mana Fatima Hamadi alojulo hale jina la karate. Waima Sofi, manalawi ya mda uhoma mkutombi hapa nwa airi insha Allah, kersanga nyehegi nseni. Yende yake kinyume nasi. Waende mwana mwana Natali wa Msamali zigelegele. Wai mwana Halima Amaja ikaonde kunda terwa isha machine. Mwana Arzelin. Wai mtazana Swifu Miraji Mariama mwenye bwana mkuja mnika marenge haire jaigenga dobili mwana urkesi naye wazima. Wai mtata Paula Hasani mkujo mtawabahani ya liwa hairi tihufa shele mtujo ya mnifasili ya naisha wabahani ya liunga waziro mkujo mbeza hairi insha Allah jelikisi na iharme makati ya jau. Wai mwana Nadhira Athumani wai mruto lazima mtukansi manu mtuwamba hata wosiku ushe shanga mwana mwana nzingiza ba haka wende mna mwana mtukufu mjamalifu wa marengwe. Ya turi badingo, saya ambada sinaya mpaka mpakani. Mana dirakumani, mujombe haba nuhairi. Wai mwana Hasanati Hamadi. Ikaondo na bibi harusi, wajana ya kauritanganya humlimani, rive masalu varendi harumo kumbi. Masalu vajitao, jitao. Halafule wainu, haka hujabahe ya jajibwe mwananya. Wai mwana Aminata. Wai demrum shakabi. Mana wa Fatima Sadiki. Kujo mahala wanru aliyo shahata mani ya keni lima simejuwahe. Sara wa maya mani. Wai mana Sara. Mana Sara mtikufu mjamalifa za laru maleda hula shihoni ya urumini. Mana wa Maria Maleza. Maria Malura. Mari. Mama Madam Fulana. Mama Madam Fulana. Kwa imana ya nijama jam fulana ha hairi. Hazandisa hauso wema karna ula wa usabangweni ha hairi hata Desambro. Mwanro chuka ufu mwababe. Kamlati madam Aspida. Mana wa Ibrahim Amsa. Na asara tim sahaja kamu menjawab kata mutu mutu awu. Woi mari garda mta tafani. Ika wena katirla na oyanu nge juma uto jipanga ulindia wana dhahabu. Katulala katukanti. Shaze tijali zae pia ya pangia wana dhahabu na mna ya usabangwenya hairi. Woi rawa madam seveni.
Woi mana rawa? Mnyezi mna mtukuze aja ile chodunga vanu. Rike sina wa hairi kama kwa benze mana baja hairi baja shari hairi. Woi Nesta Wahimi. Woi mana Nesta Wahimi? Masha Allah. Masha Allah. Narabi Masha Allah. Masha Allah. Masha Allah, nana wanu wa jawabanu wa wenji rano waliovanu. Nangamono waliovanu wa mba mba donraru, rano walio mahalani. Mana Nesta Wahimidi. Kwa imana najati swajiki. Nyezi mkujo mtukuza ya mnike rehema. Kuhanza harabla walami. Kwa imana hajija usufa umuri. Bai shaka mafaringa ye shaka jamtosha ba haba mafaringa lo ana hino na umahe ba he mana hadija ba he gena wana umahe na ana wala wa mraya wa pareni kana to ubadigo mana hadija ko ko kapala rangaria ewa ojida sufa bibi harusi wainda bibi harusi mtukufu mjamalifu ya rohar malenda wala shiwani ya urumini mana maulija usufa ikawa msafara wale unu sini yangu tuwamia sinia ya mfumbiri jo udunga vanu insha Allah ungarjo kakaribu na ye wanathahabu wa mtukuza insha Allah wainde mzate wa hemalaika abunginga mjo kawansiri ifadhiha hakasi wanrulo na mzate wa hemalaika mkodeni ya boko shari shijo uriwona kusu jambali nasi mana mzate wa jai kange mkodeni hatu harumai sana kahamba zimizonti pia sha wanru kwa tulawa kuja wetaha wakae wana dhahabu haukati mwambia nindro haini mruti wana dhahabu gena majito ya hunjuniani na ahira ujito na ingu jojito haini mruti utamani wana dhahabu ungu jito na ingu jojito kamu subuti nzambe tena wala ntuka mara bahima katirulele ya niuva mana koko mana koko wa swali kawede wana shewa sana tani ya kauri hantivana hamija hamba ukana udunge mazuki wa ewa nojuka wenda kana ujua ukadingwa ni mumbra ya opare lewa inu timambia ni ukaya kaini sikuri jotanga nyaba andre tunenjeza wanru wenji rana wala ukama hakika kias mwono imwana hangu mwana tali wa msa pukaranzi leo ke wana dhahabu yeye tisipiri cha leo haziji nuru waka leo nge wana dhahabu hajuna lao hajuka hata wa shwa hajuka wana pauna kena uji kasina mariyama wahalii mzaza yuyu mtukufu mjamalifu ya makasi ya hendo basari shahatamani ukabaisha judunda hemidu karobwe shaifuwe yake wanathabu atada huja dari wanzao nabu mwana Fatima Ali wa Johari mwana Fatima Ali wa Johari umsafara wale wenu weni mwana mkasa na kwa kati mwara hata aswilani hazitamani uskwale leinu ya fumbulu wa ukaima na dhahabu hazitendwa na mawaidho imbe nge tulilia roho mamojo na uwe haba hanga mlido mtataji nani mwenza baraka ikaonde kuntablu hatu ya nabiye kumdondo wa nadhahabu hina mna wahaja kutuwaza shabala wa nadhahabu mapesa si dhahabu basha ni mapesa masha wana dhahabu mapesa narikinwa mna namna wana dhahabu kwa tunawa otengweni haukabanda kabili vanu ikabili leba Lamana mari gardam tazafani Rike karibu nae harma humshangiria Ena anda bahem tazafani Kabili Lebangwe Lama yusura mana zahara wa usufa Humshangirizi wae mana Emana wae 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 wae
kamono badinga minera kigabili mwana maulida usufa situa sisi ya ula mkulu lao mwana maulida usufa ikawa za rongo nga juhenje za haku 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 waka kamjo kando malala lao Asma wa how come aore waundasi mzuani waundasi mali waundasi abange karva saluva rivaya shivalo how ka rivaya otamajuni wa hatu na haini wakati ezerongozo zono bajili hale rikaruma za nyikumbi za magauni ya dhari ndasi na wazazi hava harijaruma za nyikumbi zilone magauni ya sahare na subaiya na mkanga maua lewa inurinji haruma masaluva Osha ongar jonji haruma ziro jina sena insha Allah. Hauka ziro mani, hauka garbunga utamajun. Bora karna unji haruma sini. Kamuna tumdi waza kamjua. Kanja jomdi waza imna wanapahe rangi. Yapuwa obuju, mbezili lao, mana fatumia majiana. Ya wonga sibuhari ya haruma ishuli ya hewa nadhabu. Wabuke mtisaze. Kuta haze plasi za utema salu. Aya. Mame, rilo mafunani. Mame, nosa. Nosa mapesa wa erewa. Era haje. Shati njoka ucheza kuna njobu juu ntofungwa mzima na bubu juu ndo rikao waribulia ze njema zenu haini usiku haini fomoti bubu juu ngachongo ripara baiba jera duka patina majiana ngarjoka udunga mwana Nadia wa Musa Zubairi kula buju piro era botena pani nafilisha ta wandu kamtu waliwaza kusu jambali nasika kwa bata mana umu Mana umu ya zalihani haruma leda wala shihoni ya samba fumbamba ya mrumi deli ya uyo uyo ni samba fumbamba baibaja rinja haruma hoda honi ya mana umi ya kariru hawa ngarjonja ya mana msobana harusi mana zalata Ibrahima buro hapa hawa inya mwamba duwane gaule kazi kamu na hili pepilo wanya mwamba wandisa nrongo juga wisaro insha Allah haukarandisa hono wa zanatani sali ngarinjia wa mwana Fatima Saidi baheka umaha mwodo wa hise ngarijo hundia wada huni ya mza zanatia desa mwamba za harapala mwamba mwambi amina Bola mama hebe. Sasa baki mduvan karibu nami. Yadone shele zizia. Wana dhahabu. Ikaongwa o France. Wano Lyon. Wano Marseille. Walio Paris. Mdone shele zizia wani wafumbwa bana mjua mzima tukefikiri riwadi wazi. Haukabane bidetu wa hao. Na kufula wazida wanayago Nasina wanaafia, waya haya
kasi na mana sa inabu ang samliba. Kasi na mana sa natan ikaw ni wala harusi uli awan uli o. Na mana sa jema Ibrahim mama. Masania. Wala na bayar niya niya inusati mono. Hasa hapo telefoni anaambia kana zenu kwa gasiri unanyimtire tena mkazani masha Allah ongo wao zobalie huda huda ema pesa kaya tsanga vanu leo si winji wa wandu sha winji wa mapesa namjua unyi wa rumri wanao no arishi yao kukana karti wenji na timu jana kadhalika ujo ka majana maiki bahinga sina zui jana na mengo shenda zahe mapesa ya rumishi ya warume makatianu leo mtangura tanga leo kule Marseille kasina mtaza wasila ye mtuwa vungu wa mtaza wasila mwana eme kasina na mwana Fatu kasina mwana Fauza Usufa mtuwa vungu wa wahemarengwe kasina mwana Talika uragulewa kanisa za habari yake mwana dhahabu kasina mwana koko mtuwa nivura umono kasina janeju mwana koko mwana koko mwana Marseille Marseille. Mwana muniati wa simaku ya mtuwa munguwa ya mtuwa diwazi ya mwana muniati wa simaku mtuja vanu wa hairi kamuwa benzi pari sekretari ngevanu kamdoka haini mahala haini mahala ni yunga sinaye piro bahia pari ya sekretari ngevanu mwana batulu wa Ibrahima haru mwana dawa ya mamba hadu kwa nishimaji wa ya mtuwa kufumja malifu mwana alawia wala wanda uoma hadu kwa mwana habudu bae mtao na wamare kweni hadungwa ni mwana hamija wa usufa bibi harusi wa maudu hadungwa ni mwana kamari ya yede roo ya hangu nundu koti mkufali ya juha kukufali ya azali kanga mwendo karbunae mtata wasila wa yu kapari sishanga ipo mtata wasila katubi ya Marseille mana hata iwa yu diwa kaya rangu kia ujiwende ipo mana si jaji wali wa maji mshangama mana ishata hasani kaone mrele nisele kaole jema mana na jati swajiki mana na jita masha Allah masha Allah masha Allah kurangu kifara na mdobiza mwishile harumenti ya maore kasi na marisaji ewa ni wandu mlewanu tena wana dhahabu kabu mana hasanati kabu mana ishata wa Ibrahim msakulo yee mtao lalante mwana pahirangi hasanati hamaji kabu mana hasanati hamaji Marseille hata mtino jamu inambia wasa tena shanga mambia onikana waja demandi vanu namuishie waja demandi vanu ya mrumzazi ya mtukufu wa emarengwe ya joja marengwe ni ya haidi nikena morisi yone ili mshangiri ya mkono wa nagabu wa nuri kanti leheri leshari zenu kutipiasi wanda haja ya tsahe